huyo alienda lini kwa ground kwenda kuona mpira? Ground. Wewe unaenda lini kwa ground? Kile unajua ni kunywa punk kwa kinyozi. Lini unaenda kwa ground kwenda kuona mpira? Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Peleke maneno mbamba huko chafu nyenye mko nao huko kwa wasichana wasafi wa Tanzania. Niambieni. So kuna mambo mingi sana inaendelea especially pale Tanzania and I know umeona. So kama chawa. Yes. Unajua sasa hivi huko ni nyumbani. Yes. Lazima tuzungumze utuambie what do you think about what's happening right now especially your story ya yule mama. Tanzania iko sawa, uongozi ya mama iko sawa, kazi inafanyika vizuri. As we speak saa hii Mama Samia Suluhu anaandaa pale penye stadium ambayo itakuwa ina host wasanii wote East and Central Africa. Wanakuja wanacheza muziki mduri wanacheza mduri. Yaani vitu zinafanyika. Bandari ambayo inaenda kuhakikisha imeserve East Africa, East and Central Africa inajengwa pale chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Unapatiwa pointi? So nimekuambia mimi siwezi kusema mengi kuhusu Mama Samia Suluhu kwa sababu kazi yake ndo inamuongea. Na siku zote Mama Samia Suluhu anabaki kukua mama wa East Africa. Na siku zote ninawaambianga na nawarudilia kwamba heshimu mtoto wa kike. Wakati unaona mtoto wa kike akokuwa uongozi, wakati unaona mtoto wa kike anafanya kitu, mtoto wa kike ndio anapeana maisha. Mungu anampa maisha ndo anapeana maisha. Na unashangaa tumbo ya mtoto tumbo ya mwanamke inabebanga watu tofauti. Unapata kuna tumbo ya mwanamke imebeba shehe, imebeba padri, imebeba mbakaji, imebeba mwizi, imebeba watu tu wanatoka kwa tumbo ya mwanamke ya mwanamke. So siku zote mama anabaki kuwa mama, na mimi nawaomba msupport serikali ya Mama Samia Suluhu. Sisi tuna support kama wa Kenya na miguu na mikono yote tuko ndani. Na tunaomba viongozi wa Kenya mtoke muende Tanzania muangalie kitu ambao mama anafanya Tanzania. Wajivunie vile mama anafanya. Sasa hii hizi vitu zote zinaendelea hapa, sijui maandamano manini manini. Ende Tanzania mjione. That's why the last time tulifanya interview you talked about mama and people were so bitter, wakasema Kaspool ameanza kutubeba ufala. Yes. You need to utoke tu Kenya uende Tanzania kwa sababu utashinda ukiongelea stories za Tanzania Kenya. Yes. Watu walikasirika sana by yes. the way. Watu gani walikasirika? Mafansi wako. Wewe ukienda kwa comment section unapata watu 10 wamekasirika na watu 500 wame. Do I care about 5 people? Wenye wako na depression kwa manyumba zao wanasikia wivu, chuki na shida zinawasumbua. Do I care about 10 people wenye wanaongea ujinga? Tunasema wakati unaenda kunaona mtu ameandika ujinga kuhusu Kaspool, ati ameongea kuhusu Mama Samia, ende uangalie likes ni ngapi, alafu angalia comments ni ngapi. Wewe ni mtu umerudi shule saa 8, angalia views ni ngapi, likes ni ngapi na comments ni ngapi. So watu watano watu sita uwezi kukosa wenye wako na depression na wanaangalia pale pa kumwaga depression. Na mimi nimesaidia watu kwa sababu siku hizi ukikuwa na pressure unaangalia pale penye unaweza kumwaga pressure ni kutusi Kaspool. Na wanapona, na hivyo ndio tunasaidia mental health. Watu wanapona, watu wanaendelea, wanazidi kusonga mbele. Yeah. Do you know kwa nini walikasirika? Walikasirika kwa nini? Yes. Kulikuwa na story allegation, haja ni allegation. Yes. Last week, yes. Mama Samia, yes. alifunga media fulani. Yes. Juu kulikuwa na I think tuseme Tanzania freedom of press iko chini ama nini? Yes. Yes. Kwa sababu pia yeah. kuna ile story ya ule jamaa alikufa, ule opposition leader. Yes. Na watu wanasema Samia Suluhu. Yes. Kweli chawa mama. Yes. Alihusika kwa hiyo kifo. Yes. Na imekonfirmiwa kabisa. Yes. Yeah. Wewe unajua kitu ya kwanza, uweze kukua mtu mwenye wewe unasema kuhusu wewe wakati watu wanaongea kuhusu kuhusika kwa kifo ya mtu. Watu wangapi wanakufa kwa nchi on daily basis? Kuna watu wanakufa na ajali, kuna watu wanakufa na ugonjwa, kuna watu wanakufa na vitu tofauti. Inamaanisha kifo yote ambayo inafanyika Tanzania Mama Samia Suluhu amehusika nani? Basi alikuwa public figure. Hiyo ni mambo ambayo watu wamesema, na mimi nilisikia Mama Samia Suluhu akiongea akisema ya kwamba, na alisema kwamba aliapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ya kwamba atalinda atalinda nini? Afya, not afya. Atalinda uhai ya Mtanzania. Aliapa. Mama Samia Suluhu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mama wa kwanza unamuona anaenda mosque kwenda kuswali. Na ni rais wa nchi. Hajali asema kwamba mimi ni rais hata niswali kwa state house. Mimi ni rais nisiende penye watu wako. Anaingia na kana watu wa kawaida. Mama Samia Suluhu ana kitu inaitwa yeye akona utu kama mama. Kwanza kama mama. Ya pili ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Ya tatu ni ya kwamba yeye alisema nimeapa kwa katiba ya muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba nimelinda maisha ya Mtanzania despite
jinsia yake, despite his political affiliation, yani chama ambayo anatoka, despite anatoka wapi, kabila yake. So yote ni tano tisa ni ya kwamba uvumi na propaganda ambazo zinafanywa na watu wa opposition, usikuja kuniuliza swali kama hiyo kwenye microphone. Okay, now nisikilize. Yes. Okay, yes. Ile press tumefanya, yes, the last 3 weeks, wewe, yes, unaongelea Tanzania, yes, haupendi Kenya, hakuna progress Kenya. Nina sisemi sipendi Kenya, ninawakumbusha tu kwa sababu nataka mkue pia na maisha kama ya Tanzania. Hatuwezi kukua hapa tunaamuka asubuhi tunaongea siasa, na majirani zetu wanaamuka asubuhi wanaongea vile wanainua talanta ya nchi. Hatuwezi kuwa tunaamuka hapa asubuhi kuongea kuhusu nani anatolewa kwa kiti, na majirani zetu wanajipanga penye wako. Inauma, inakera. Mm-hmm. Mimi nasema watu waende waangalie kwa mitandao, waende wa Google kuhusu Yanga, na waangalie kwa YouTube Yanga na Simba. Mm-hmm. Waone vile stadium zinajaa, watu wana celebrate. Nini mwisho mlienda mkagu celebrate vile wao wana celebrate Gor Mahia, Shabana, FC Leopards? Hakuna. Wewe tunasimama na wewe, hata huyu, na kila siku namkatazanga huyu, kila siku namuuliza, kwa sababu yeye ni kijana mdogo, badala ya kuja kuniambia Gor Mahia wamecheza wamepata goal ngapi hivi na hivi, yeye anakuja kuniuliza kuhusu Mama Suluhu, anakuja kuniuliza kuhusu siasa ya Gachagua. Ninakurudilia na kuambia kijana mdogo, mimu, toka kwa hizo upumbavu, toka kwa hiyo ujinga. Soma comments, don't stop concentrating kwa watu ambao wamekosa mwelekeo. Watu ambao wanaongea ni wa Kenya ambao wako huku. Wale wa Kenya wanyoelewa kabaka Tanzania wakakuja kuwepo huku, ndio wamekuja kuanza kuongea na uchungu kwa sababu wamekimbishwa Tanzania. Wale wa Kenya wanyoelewa kufanya fraud Tanzania wamehepo, wamerudi huku. Wana mauchungu kwa sababu wanajua hii nchi sio nchi ya kuiba. Wapatie pointi? Mm-hmm. Mkataze ukijana. Amesikia. Kaspool. Mkataze ukijana next time akikuja niulize upumbavu kama yeye asikuja shika microphone kando yangu, usimuulize ujinga yoyote kwa sababu mimi nakuzingua mdogo wangu. Usiongee kuhusu Mama Samia Suluhu, ongea kuhusu mtu yote. Mama Samia Suluhu anaongoza nchi ya Tanzania na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wote mnafaa kuiga vile wa Tanzania wanaishi. Na nawakumbusha. Wewe nini ulienda kwa huyo, alienda nini kwa ground kwenda kuona mpira? Ground. Wewe unaenda nini kwa ground? Kile ndio unajua ni kunyoa panga kwa kinyozi. Lini ulienda kwa ground kwenda kuona mpira, shehe? Lini ulisupport wasanii wenu wa Kenya? Lini ulisupport wasanii wenu wa Kenya? Wewe unajua kuna Malaika Festival? Unajua ni lini inafanyika? Wewe unajua Malaika Festival ni nini? Yeah, si inafanyika next week. Ona? Ajui. Ona? Ajui. Ona? Kazi ni kunyoa panga na kuvaa kondo. Wacha nikwambie kitu moja. Malaika Festival ni nini? Eh? Malaika Festival ni nini? Wewe ndio nakwambia mdomo wako, wacha kupractice siasa. Uliza vitu za maana, niambie kitu kingine ingine tofauti. Tuongelelee hiyo Malaika Festival, watu wajue. Waambie. Wajue ni gani? Yeye ajui. Mimi nakurudia kwa kusema hivi. Ya kwamba we must talk about things that add values. Vitu ambazo zinasaidia watu, ndugu yangu. Vitu ambazo wewe kama mwandishi wa habari, kuna vitu lazima tudu mfundishe huyu, ya kwamba waandishi wa habari ndio wanaweza kuharibu na ndio wanaweza kutengeneza. Na responsibility inaanza na wewe kama mwandishi wa habari. Huwezi kuanga wewe kazi yako unataka kujua watu wangapi walikufa, watu wangapi wamepata gonorea, watu wangapi wamepata ukimwi. Ongea kuhusu maisha vile watu watabadilika. Unapatia pointi? Watu sio wanakufa kila siku. Leo hivi leo wanakufa kila siku. Tunataka kusema kuna mkono mtu. Hakuna mtu yote anaweza kuwa mtu kama Mwenyezi Mungu ajaandika kwamba maisha yako, yeah, ni siku yako unachukuliwa. Hata yeah, risasi kupiga hapa itapita kama Mungu hajasema utakufa. Mm-hmm. Unapatia pointi? Yeah. So hii maneno kusema nani anawawa, nani anawawa? Watu wanakufa, wanazikwa. Sisi tumezaliwa kwetu, watu wamekufa. Haimaanishi kwamba kuna mikono za watu, ni mipango za Mwenyezi Mungu zimefanyika, watu wakufa ajali, wengine kufa ugonjwa. Yeah. Wewe jiulize yako itaisha aje? Yeah. Hiyo ndio swali linafaa kujiuliza. Okay. Mtoto mtoto mwana gani huyu? Kuna swali. Eh. Okay, sorry. In terms of politics, eh? Yes. Wewe unasema haujaongea ku support the impeachment of. So naona. Masikia. Yes. Na wewe unasema you always unasema uko kwa serikali, wewe ni chawa wa rais. Unajua, sijui kama kungekuwa na kamera ungemmulika. Sijui kuna outbreak ya watu wenye wananyoa panka wananga kili ama nini. Unaniuliza kuhusu maneno ya siasa, nimekataa. Wewe ona watu wamekaa. Ona watu wametulia kama wakina na kila mtu amenyoa panka. Kwa nani? Huyo kipara ule hajaongea. Unaona ametulia. Hiyo ndio inaitwa panka, ni kama kuna outbreak ya watu wa panka. Wenye wanakuanga watu wanaongea kuhusu maneno ya watu kuhusu. Mimi I will not talk about Gachagua. Usiniongeleshe kuhusu Gachagua, usiniongeleshe kuhusu politics. Bro, tumetoka nje, tunataka niongeleshe kuhusu vitu zinabadilisha watu. Niongeleshe kuhusu wasanii ambao mimi nimewatoa. Juzi umeona niko ghetto natoa wasanii. Niko ghetto nafanya kutoa wasanii. Mimi niliongea kuhusu siasa, mlinipiga vita.
Sasa nimeacha kuongea kuhusu siasa. Sasa mnataka kunifuatia huko kuniuliza nini? Niliongea kuhusu Ruto, mkanipiga vita. Naongea kuhusu Mama Samia, sasa mnaniuliza nini by the way? Tunaulizana nini by the way? Shehe. Eh? Acha nikutoe kwa siasa. Hey, usiniulize kuhusu siasa. Samahani kidogo. Wacha tustick hapo kwa mama. Tustick hapo kwa mama. Na tunajua kwamba wakati tulienda Tanzania, watu tutegemea kwamba tutaona picha, tutaona zile moment ukiwa na mama. Yes. Lakini hakuna chochote ambacho tulikiona mkutano wewe na mama. So nikuulize swali rahisi kaka Jay. Na ndo narudia watu wa punk. Mapunky funky. Na kuulize swali rahisi ni ya kwamba kupiga picha na mama inaongeza nini ama inapunguza nini? Watu wanataka waone. Mimi ni balozi. Sasa siku patana na mama, furahia aende kunywa chai, utulie, uweke miguu juu ikufurahishe. Siku furahisha. Sio mimi. Sio mashabiki wa gani? Mashabiki shughuli yao zao kwa kukutana na mama, haya ni kukutana na mama tufanye. Ile chati ingeenda wapi? Eh? Nini? Ile chama. Ni chama. Kwani ndio tupa? Chati wanasema. Watu wanasema hivi. Niulize maswali watu wa punk, achana mafunking punking nao. Sasa kuna wasanii fulani tulifanya nao interview last week waka complain kuwa uliwa kuna vile hukuwafanyia vizuri. Yes. you are in the music, kuna ngoma. Yes. Walitoa then ukaambiwa pull down hiyo muziki and wanataka kukusu. Yeah. I don't know if you've heard that story. Waweke kesi mapema asubuhi saa 12 nitawapeleka kotini na mimi ndo nitawasuma mara mbili na nitaenda niwafunge by the way. What happened Kasipul na walienda wale wasanii ni Madini Classic na Mondi G walikosea heshima kwa kuenda kushika mtoto wa kike sehemu zake kwenye video ambayo mimi naapia. Mimi ni Muislamu. Lakini mimi niko na maadili. Mimi sitaki kupumbazo za watoto wadogo wenye hawana responsibility, wanashikashika watoto wa kike wanawadharau. Unapatiwa point? Mimi nimefanya video na mtoto wa kike, mimi kuna nimeshika sehemu zake ambazo ni nyeti ambazo azishikiki. Hizo sehemu zilishikwa azishikiki. Unapatiwa point? Huwezi shika mtoto kifua na ushike mtoto kwa sehemu nyingine ambazo zifai. Wewe acha, kwa sababu nimekuambia fucking punking wewe ndio hizo. Sikia vitu nyo unauliza wewe na hiyo punking yako, hiyo punking fucking punking wewe. Mtoto namna gani huyo? Mtoto mpumbavu huyo namna gani? Kumbwa mchanganyiko. Okay, so unaweza tu tuelezea what happened? Umeshasema kushikwa. Kuna kitu kingine waliongelelea pia ambao labda wewe tungependa uclarify na wale wasanii ambao walisema walikuamini sana, walipenda kazi yako wakakuona. Nimekuja huko, nilikuja nikawaambia kwamba nataka kufufua tasnia ya muziki ya Kenya, lakini tutafufua kama watu wako na adabu na wako na heshima. Kama huna heshima na huna adabu, we are not going to do that. Niliwaambia kwamba muziki za Kenya hazichezwi Tanzania. Muziki ya Kenya haichezwi Tanzania. Wana muziki ambao wanachezwa Tanzania by the way, na wamevuma, wameingia paka Mwanza, wameingia paka vijijini ya huko. Nilikuambia ni DJ Afro, Prince Inda anachezwa huko, wenye wamebaki hawako. Sasa tukirudia hivyo, mbona tunakosea? Tunasema kweli bro. Na hiyo ndio kweli ya mambo by the way. Otile Brown. Unapatia point? Otile Brown anaishia Dar es Salaam pale Ubungo. Otile. Otile. Unapatia point? Hapo ndo anaishia. Hiyo ndio kweli ya mambo. Mbona mnatakanga tukuje hapo tunadanganyana babu? Willy Paul, Kasipul. Poza alifikia na Manga akaishia hapo na Manga. Kasipul. Mimi nakwambia. Willy Paul amevuma sana Tanzania. Amevuma wapi? Wewe ukusikia. Amevuma wapi? Anavuma bwana. Wewe ngoma nyango imevuma Tanzania ni bila kufanya na rabaina. No, wanasema ngoma ya Vani Boy. Wajui Willy Paul, wewe Willy Paul nani wewe? Unataki kuongea. Wewe unajua Vani Boy. Na bad. Unasikia? Wakasema wewe Kasipul, wewe ni Mkenya, utakii kuongea hivyo. Mimi nakwambia, mbona unasema unaanza kudanganya na watu wadogo? Bahati anasikika huko. Eh? Hadi Bahati anasikika huko. Anafika pale Dar es Salaam katikati. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Masaki kidogo. Wanamuita Bahati. Sheni vipi, mbona mtaki kusikia? Mimi nimekuambia nenda Tanzania, shuka pale na uliza hata Mashpool. Tulishuka pale tukauliza ngoma yenye inachezeka kubwa. Wasanii wenye wanajulikana pale ni Afro kwa sababu wamefanya vitu za Kiafro. All right, shamaneno. Inachezwa paka kule Pinda kijijini. Mwanza, Dar es Salaam, mkubwa mwenye anatambua anavuma huko ni Prince Inda. Unasema Willy Paul, Otile, Calligraph, Bahati ya wasikiki. Wapi? Hizo ni majina gani umetaja? Hebu fika kwa airport tuulize. Anao idea them, waambie washuke pale kwa airport waone kama watapata mic moja hata kama hii. Watakuwa leo tukakuja kutakujua. Hamna. So kumaanisha kwamba anajulikana kuliko. Sasa nikaa kuuliza padre ni Catholic kama Catholic ni padre.